Dennis Wanjala. Sakaja ria. So munisaidia bwana Sakaja ria. Wacha niwaambie bwana. Nimeona hapa mnapiga Sakaja vita. Eti Sakaja sijua alibeba nini. My friend, unajua kuna wajinga. Wajinga ni wachache hii Kenya. Werevu ndio wengi. Sakaja ndio super governor wa Nairobi. Na hakuna mtu mwerevu Kenya. Hii Kenya yote kama Sakaja. We niambie, kama Sakaja angefikiria kuwaletea mchele na maharagwe, si mungekufa njaa? Nyinyi mungekuwa na nini ya kukula nyinyi? Mungekuwa na nini ya kukula? Saa hii tuko, nimesikia mwingine hapa anaongea mzuri sana. Anasema eti governor hajatengeneza kazi. Yaani wewe unaishi Kenya au unaishi Sudan? Huyu jamaa anaishi Kenya au anaishi Sudan? Sisi tumetengeneza 3000 employment ya vijana. Alafu hapo unakuja unapiga mdome eti hakuna kazi tumefanya. Wewe ni mjinga ya mwisho sana. Governor amefanya kazi. Na kazi ambayo governor amefanya hata nyinyi mlijione. Kwani amnanga ma TV kwenyu? Mliona mzuri sana. Tumeweka vijana 3000 kwa uwanja wakipeana document zao ili waajiriwe na city county. Ukweli ama uongo? Kwani nyinyi mnaona nyuma ya TV nyinyi wote? Sisi kama serikali ya county tuko serious kuhakikisha kuwa vijana wamepata kazi. Na hivyo ndio tunafanya. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, tumeanza mchakato kuandika tena 3000 ya vijana kuweza kupanda miti. Sasa nyinyi mnataka, sijui kuna watu hapo wanataka nyaunyo. Mimi niliwaambia, mimi kama spanner boy wa Sakaja, nimewaambia kama unataka kazi unione mimi. Na mimi nitahakisha kwa kazi ya kupanda miti tumepata. Mimi wacha niwaambie bwana. Wacha niwaambie. Ngoja kwanza. Sisi saa hii vile naongea na nyinyi saa hii. Saa hii vile naongea na nyinyi. Shule zote za hapa Nairobi tumehakikisha kuwa watoto wote hawataenda nyumbani kama wachakula. Wewe mwenyewe unapiga hapa mdomo, unasema Sakaja, wewe mwenyewe kwa 410 bob, mtoto aende na shule. Huwezi. Unakuja hapa kupiga mdomo Sakaja. Kwenda huko. Ushindwe wewe. Sisi kama serikali ya kaunti, mimi nataka kuhakikishia. Na tuko kazi usiku na mchana. Kama mtoto wako atakosa kukula shule na yeye shule kwa ya serikali, kuja uniulize. Saa hii tumesema hivi. Hii Embakasi East, sisi kama serikali ya county tutahakikisha kuwa shule ya serikali iko hapa. Kuna shule hata moja hapa ya serikali? Governor amefikiria kuleta shule ya serikali hapa Embakasi East. Unakuja hapo napiga mdomo nasema governor afanyi kazi. Tutakosana na nyinyi bwana. Governor ako sawa. Governor anafanya kazi. Na, yes, uliza swali. Yes. Donam primary. Iko Embakasi Central ama Embakasi West? Swali. Donam primary. Iko Embakasi West. Na ndio hii hapa tunataka kuleta shule nyingine. Ama namna gani? Tunataka kuleta shule nyingine, mnakuja hapa kuleta mchezo hapa. Sasa mimi nataka kuambia wananchi, governor ako sawa na ndio super governor wa Nairobi yote. Na ni governor ako na akili kuliko magavana wote na hii Kenya. Ama namna gani? Unafikiria tukiita yeye super governor unafikiria ni mchezo? Bwana alikuwa na akili kama my friend, wacha niwaulize. Si Sakaja ni mpole? Kwani alipita acha akakuwa governor? Bwana ako na akili. Na wacha niwaambie, na hii nayo take it to the bank. Tukishamaliza governor, tamu ya governor 10, tunachapa president. Na tuone nani atatushinda hiyo. Na ukikuja mimi nitakuwa hapo kama spanner boy wa Sakaja. Mimi na atuibi wangu, mimi napita na wewe. Asanteni. Watu wa Jubilee wakakuja, Uhuru akakuja akatukoroga akatusema tukapea mtumbaye. Alienda pale akashinda. So hata tu ikuwe tu hivyo. Mambo na boma. Mimi sioni kama hiyo kitu inaweza faulu. Na saa hii tumeona hao watu wamesalimana. Kusalimana sio kitu mbaya. Lakini kenye najua hiyo talks ambayo inaendelea hapo saa hii ambayo inafanyika saa hii, hakuna kitu takuja kusaidia nayo. Mimi hiyo siku niliona tu vizuri Kenya kwanza walifanya vibaya sana. Kenya kwanza walichagua wajinga 001.
wakaweka hapo. Azimio pia wakafanya ujinga wao. Wakachagua watu werevu zaidi. So the moment umeshachagua mtu mzuri, umechukua mtu mzuri umeweka na mtu mbaya, tayari umeshaharibu. Sasa waangalie watu wa UDA, wanatudharau sana. Kama walichagua mtu kama Imani Chungwa ndio ameenda hapo, ndio wako hapo. Raila naye akachukua mtu mjanja kabisa, akachukua kina Kalonzo akaweka hapo. Hiyo ndio siku kitu iliharibika. Mimi wajakuwa juna Kenyatta kusema, mimi nataka hiyo kila kitu ifail. Nataka kila kwa nataka wakifika huko the latter wapigane kabisa huko mangumi. Zitembee. Nataka kila kitu ifail. Ikisha fail turudi kwa barabara. Mawe zitembee. Na roundi uzuri pesa zimeisha Kenya. Hata tia gas hakuna. Kazi hakuna. Huyu jamaa wa kuvaa sikuza anavaa nguo zingine za wanubi. Huyo jamaa anashina akisema atajengea watu nyumba. Mapolisi wenyewe wanaishi kwa nyumba zinakaa mayai, nyumba za round. Si kwanza ujenge maaskari nyumba kwanza. Jamaa ameanza, unajua mimi najua mtu akianza kuvaa kaunda, huyo mtu ameisha. Na tumempea huu mwaka tu peke yake tumpigie bai. Kwa hivyo tunataka kuambia Ruto, wewe mwenyewe jengea kwanza maaskari nyumba, ndio kazi ianzie hapo. Mr. Speaker, I'm done.